simshike mturekod na usishake sana, si ndio? Nimempata hii. Sasa si ushaanza kurekod? Mkwe karibu karibu ndo ma students wake. Andumia ma students wake? Eh, wacha kimbize students wake. Kwani nani ni student wake? Frank. Nani? Frank ni student wake. Ah, zizi. Move, move. Zora cheki skate kai. Una pushing tu moja. Kai imeenda. Una push kai imeenda. Skate nani papa? Naona pitch ndio ndogo sasa. Pitch ndio ndogo. Hizi inzi bana. Hii mainzi nasumbua. No, hata crossover ingi. Ya ingi fiti, sindiyo? Na crossover upate maji. Eh? Iti upate maji. Inakwambia, nikikumbuka skate park. Crossover tu kwa tunachapa. Nikichapa moja hapa. Within the next few seconds, tuko mwisho. Juu ya speed vile inafunguka. Suwendo chukua kiatu yako. Hata hapa chukui puwa. Mainzi nasumbua. Anda shuka na Kiingereza Kiingereza bwana. Mumo kama. Anda shuka na Kiingereza Kiingereza. Ana mshoka di mkono. Mumo chukua bana kabila ka YouTube bwana. Channel yetu bwana. Unajua tuko na channel bwana. Come, come, hey, wait. Because Zungu Zungu seems sorry. Give it to me, man. Kwani ufiki sasa?
Ati nilale. Katana, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.